quite a history, frankly. So I think. Lakini sasa mbona gereza hili lina umaarufu mkubwa, na kwa nini Trump aamue sasa kuwa linaweza rekebishwa na kufunguliwa? Awali nimemuuliza hayo na mengine Bwana Mubelo Bandio ambaye ni mchambuzi wa masuala ya Marekani. Ni toa historia kidogo kwa wasiofahamu. Hii jela imejengwa nje ya pwani kidogo ya San Francisco, kilomita 2 kutoka pwani ya San Francisco. Ni jela zamani, ilijengwa mwaka 1910, ikakamilika 1912, na ilijengwa kama sehemu ya jela kwa ajili ya jeshi la Marekani. Lakini Wizara ya Sheria nchini Marekani ikaichukua mwaka 1933, na kuanzia 1934 mwezi wa 8 sasa ikawa ni gereza. Kwa nini walitaka iwe hivyo? Sababu kubwa tatu walipenda, kwa sababu walitengeneza iwe gereza maalum kwa wale watu ambao wameshindwa kutulia, wameshindwa kurekebishika katika jela za upande wa bara, kwa maana ya mainland, wanakuwa wanapelekwa pale. Kwa hiyo hali ya usalama wa juu katika eneo hili, kwa sababu ni kisiwa, lakini pia iko katika sehemu ambayo ina mkondo wa maji baridi yenye papa weupe. Kwa hiyo ule ubaridi wa maji, papa weupe, mkondo wa maji na sehemu ilipo, ilikuwa ni uthibitisho kwamba wakati ingekuwa ni kama escape proof, kwa maana kwamba hakuna watu ambao wangeweza kutoka kule na kurejea mainland. Ili hudumu kwa miaka 30. 29 kati ya hiyo kulikuwa kuna watu 36 ambao walijaribu kutoroka mara 14, na hakuna hata mmoja ambaye aliweza kufanikiwa. Walifanikiwa kutoroka, lakini hakuna aliyeweza kufika mainland. Ilifungwa mwaka 1963, muda mrefu sana. Ni nini hasa kilielekeza jela hii kufungwa, Mubelo? Mambo kadhaa. Kwanza ilikuwa ni hali, kama nilivyosema, hali ya majengo. Kumbuke chenyewe ni kisiwa tu, kwa hiyo kuna ule unyevu na nini, hali ya majengo ilianza kuonekana kwamba isingekuwa salama zaidi. Gharama za kutunza mfungwa kipindi kile ilikuwa ni $3 kwa siku kwa kila mfungwa. Kwa gereza hili ilikuwa ni zaidi ya $10, kwa ilikuwa ni zaidi ya mara 3 ya gharama za kutunza. Idadi ya watu wanaokwenda kule, askari, kwa sababu tayari iko mbali kidogo, ilikuwa ni changamoto. Lakini pia mwaka 1962 nafikiri ile movie ambayo imeizungumzia Escape from Alcatraz, inazungumzia wafungwa watatu. Kuna Frank Morris pamoja na ndugu wa Will Clarence na John Anglin, ambao wao walitoroka na uchunguzi ukafanyika kwa miaka kadhaa, na haikuwa mpaka mwaka 1979 baada ya kuwa gereza FBI wakasema kwamba wale watu waliliwa na papa, walikufa katika maji ya baridi. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama za kukarabati kipindi kile, zaidi ya $5 milioni zilitakiwa kwa ajili ya ukarabati. Gharama za uendeshaji, nafikiri ndio vitu ambavyo vilikuja vikasababisha gereza hili lazimike kufungwa kwa wakati ule. Na iwapo gharama zilikuwa juu na ni wakati huo tayari, kwa nini sasa Trump anaashiria nia ya kutaka kufunguliwa kwa jela hili? Sababu zake alizotoa ni zipi? Sababu kubwa inaonekana ni sababu za kiishara, tunasema ni symbolic, kwa sababu kitu kikubwa Trump amekuwa akizungumza, anasema kwamba ana lengo la kuondoa watu ambao wana kesi hapa au wahamiaji haramu. Amesema anataka wafukuze katika nchi, lakini anakutana na upande wa pili katika muhimili mwingine wa nchi ambao ni mahakama, ambao zinataka wale watu kabla hawajaondolewa isiwe tu ni amri ya rais, lakini wapitie sheria na kila kitu vyote. Amesema kwamba kwa sababu majaji wanachelewesha haya mambo na yeye anataka awaondoe, basi anataka awatoe hapa awapeleke pale. Kwa hiyo anahisi kwamba atawapeleka sehemu ambayo sio salama, sehemu ambayo yeye anastahili kwamba wako hapa kisivyo halali, wanastahili kukaa pale. Unadhani iwapo uamuzi huu utatekelezwa, hili litakuwa na athari zipi, aidha za manufaa ama athari mbaya kwa taifa la Marekani? Kwa hiyo athari za kwanza za kijamii ni kwamba hili gereza liliwekwa kuwa eneo la kihistoria kitaifa, kwa national history. Kuanzia wakati huo limekuwa likipeleka watalii wengi, kwa hiyo watu wanakwenda pale kwa kuna pesa ambazo zinapatikana. Jambo la kwanza. Athari nyingine ni kwamba Trump yuko amejinasibu kama mtu ambaye anataka kukata matumizi katika serikali. Hii ni kati ya vitu ambavyo kuja kulikarabati gereza ambalo halijatumika kwa miaka 60 kwa namna yote, kuweza kuwaweka wafungwa pale ndani na kuanza kuliendesha wale watu, kuwasafirisha pale na kuwalinda na wale walinzi. Hiyo sasa inakuja upande wa pili ambapo inapingana na mpango wake wa kuonekana kwamba ni mtu atakayekuwa anakuja kwa ajili ya kukata pesa. Kwa hiyo tayari imeshakuwa National Historic Landmark, lakini wamesema kwamba hiyo hadhi inaweza ikaondolewa na ni lazima iondolewe ili ianze kutumika tena kama gereza, lakini ukarabati wake na gharama za kuendesha, na kwa sababu unataka kuitumia kwa watu ambao watakuwa hapa kwa muda mfupi kabla hawajaondolewa, ina maana unaweza ukalikarabati kwa gharama nyingi, lakini punde baada ya watu wao kuondoka ama baada ya kutoka madarakani, then gharama zisiwe na maana tena, kwa sababu gereza inaweza ikafungwa tena. Na huyo ni Mubelo Bandio, mchambuzi wa masuala ya Marekani, akizungumza na mwenzangu Felix Mote. Tukiendelea ni kwa waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, Olivier Nduhungirehe, amesema kwamba Rwanda iko katika hatua za awali za mazungumzo ya kupokea wahamiaji watakaohamishwa kutoka Marekani. Katika miaka hivi karibuni, Rwanda imeonekana kuwa kama nchi inayoweza kupokea wahamiaji ambao nchi za magharibi zingependa kuondoa, licha ya wasiwasi kutoka kwa mashirika ya haki za kibinadamu kwamba Kigali haiheshimu baadhi ya haki za msingi za binadamu. Ive Buchana na maelezo. Katika mahojiano na televisheni ya Rwanda, waziri wa mambo ya nje Olivier Nduhungirehe
alithibitisha habari za mazungumzo na Marekani akisema bado yako mwanzoni. Alisema murabizi ko na mbere twari mu biganiro n'Ubwongereza ntabwo ari ibintu bishya kuri twebwe. Hili sio jambo geni kwetu. Unajua vema kazi tuliyoifanya katika suala la kuwakaribisha wahamiaji waliokuwa wamekwama nchini Libya. Ni moyo ule ule tulio nao wa kuwapa fursa nyingine wahamiaji ambao wako katika matatizo duniani kote. Kwa hiyo kwa sasa tuko kwenye mazungumzo na Marekani. Haijafika hatua ambayo tunaweza kusema itapita hivi au vile. Twavuga yuko bizagenda kunuko. Wiki iliyopita magazeti nchini Marekani yaliripoti kuwa Rwanda inaweza kuungana na nchi zikiwemo El Salvador, Mexico, Costa Rica na Panama kuwapokea wahamiaji ambao Marekani haiwataki katika ardhi yake. Katika hali kama hiyo, shirika la Reuters na magazeti nchini Marekani yalithibitisha kuwa mwezi uliopita Rwanda ilipokea raia wa Iraq ambaye serikali ya Marekani ilimfukuza kutoka katika ardhi yake. Gazeti la Washington Post lilimnukuu afisa mmoja wa Rwanda ambaye hakutaka jina lake litajwe akisema kuwa Rwanda iko tayari kupokea wengine. Katika kikao cha baraza la mawaziri la utawala wa Trump wiki iliyopita, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alitangaza kwamba wanatafuta nchi ambazo ziko tayari kupokea wahamiaji. Kigali saini makubaliano na Uingereza mwaka 2022 kupokea maelfu ya waomba hifadhi kutoka Uingereza kabla ya mkataba huo kufutwa mwaka jana na waziri mkuu Keir Starmer aliyechaguliwa hivi karibuni. Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR lilionya kuwa kuna hatari kwamba baadhi ya wahamiaji kupelekwa Rwanda wanaweza kurejeshwa kwenye nchi walizokimbia. Kigali ilikanusha madai hayo na kushtumu UNHCR kwa kusema uongo. Mimi ni Ive Buchana, Dira ya Dunia, BBC Kigali. Na sasa tuelekee nchini Kenya ambapo maafisa 4 wa polisi nchini humo wameshtakiwa kuhusiana na mauaji ya mtoto Samantha Pendo. Mtoto Pendo alifariki baada ya kupigwa risasi baada ya matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2017. Hii ni baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma yani DPP kukagua kesi hiyo kwa kina na kuidhinisha mashtaka ya mauaji na ubakaji dhidi ya maafisa hao. Zaidi na Peter Mwangangi. Maafisa hao wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 47 yakiwemo ya uhalifu dhidi ya binadamu baada ya kudaiwa kuandaa operesheni za polisi zenye fujo ambazo ni pamoja na kifo cha mtoto Pendo mwenye umri wa miezi 6 kufuatia uchaguzi wenye utata wa mwaka 2017. Afisa mkuu anakabiliwa na mashtaka ya mauaji, ubakaji na uhalifu dhidi ya binadamu chini ya sheria ya kimataifa ya uhalifu. Anadaiwa kushindwa kuwazuia maafisa wa polisi walio chini yake dhidi ya kuvamia nyumba za raia ambapo wanadaiwa kazi kungu, kuwabaka zaidi ya 20 na kuwafanyia udhalimu na nyingine. Ripoti zinaonyesha kuwa chini ya maafisa wa polisi walivamia nyumba kadhaa, walitumia mabomu ya kutoa machozi, kuwashambulia wakazi na kuwabaka wanawake kwa zamu. Baadhi ya waathiriwa lazimishwa kulipa kati ya shilingi 500 ambazo ni sawa na dola 3 za Marekani na shilingi 2000 ambazo ni sawa na dola 15 za Marekani. Inadaiwa kuwa maafisa wengine walishuhudia na hawakufanya chochote kuingilia kati. Linda Kosgei pia anakabiliwa na mashtaka ya mauaji yanayohusiana na matukio yaliyotokea tarehe 12 mwezi Agosti 2017 wakati wa msako wa polisi dhidi ya raia. Waendesha mashtaka waliambia mahakama kuwa washtakiwa walishindwa kuzuia uhalifu uliokuwa ukifanywa na maafisa wenzao. Hii ni ya kihistoria kwani ni mara ya kwanza kwa polisi wa Kenya kufunguliwa mashtaka chini ya sheria ya kimataifa ya uhalifu ambayo inalenga wale waliohusika na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu na uhalifu wa kivita. Kesi hii imefuatiliwa kwa karibu na umma na mashirika ya haki za kibinadamu na inaonekana kama hatua muhimu katika kutafuta haki wawajibisha maafisa wa polisi. Kesi dhidi ya maafisa hao imekuwa ikicheleweshwa mara kwa mara huku mawakili wa baadhi wakishtumu serikali kwa kucheleweshwa kwa kesi hiyo.